Kuna wakati kwenye maisha ni kawaida sana kujiona kwamba umechelewa. Hasa pale unapoanza kujilinganisha na wengine. Pengine ulisoma nao, wengine ulianza nao kazi pamoja, wengine ulianza nao biashara. Na kuna hali fulani hivi ya kujiona kama vile mbona niko nyuma? Mbona niko nyuma wakati wenzangu wako mbali? Na wakati mwingine inasababishwa na watu wako karibu. Wanakuuliza pengine wazazi wako, alikuwa anamjua rafiki yako, anamwona amepiga hatua fulani, pengine ameoa, amepata kazi, ameanzisha biashara. Kuna vitu vingi sana vinatokea hapa na unajianza kujihisi kama vile mbona kama niko nyuma ya wakati. Mwingine ukimwangalia pengine wamejenga tayari. Mwingine ukimwangalia tayari amepata mtoto. Rafiki yako wa kike pengine ameshajifungua tayari. Mwingine ukimwangalia tayari ameshanunua gari. Mwingine ukimwangalia tayari ameanza kitu fulani. Unaona kama vile mbona kama mimi nimechelewa kidogo. Unachotakiwa kujua ni kwamba kwenye maisha kuna mambo unatakiwa kuyafahamu kila wakati unapohisi kwamba umechelewa. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba tuna phase tofauti kwenye maisha yetu. Yaani ukurasa mwingine wa 10 anapokuwa kwenye ukurasa wa 10 inawezekana wewe ndio ukurasa wako wa kwanza unaanza. Kwa hiyo hatufanani. Tuna phase tofauti, tuna awamu tofauti kwenye maisha. Na hii inasababishwa pengine na makusudi yetu tulioletwa duniani kuyafanya, pengine ni majukumu pia. Sio kila mtu ana majukumu yanayofanana na wewe. Sio kila mtu alifanikiwa kuanza mbele. Kuna wengine walipoanza tu amaliza shule, amaliza chuo, anataka kuanza biashara, kuna mwingine alipewa mtaji. Wewe pengine hukupewa, uli struggle mwenyewe, ulianza kuweka akiba. Kwa hiyo tuna phase tofauti za maisha. Na hii itakufanya uondoe stress kabisa kwamba yule yuko kwenye phase tofauti na wewe ulionayo. Kikubwa ni kwamba stick kwenye phase yako ili ufike kule unakotaka. Kwa mwingine akitangulia haimaanishi umechelewa. Inamaanisha na yeye pia yuko kwenye phase yake na wewe uko kwenye phase yako. Cha pili unachotakiwa kujua ni kwamba si kila mtu anajenga kile ambacho wewe unakijenga. Tena tofautiana. Kulingana nini unakijenga, kulingana aina gani ya maisha unayotaka, inaweza kaonekana kama umechelewa au umefanikiwa. Kwenye uwekezaji, kwenye matumizi ya pesa, tunatofautiana. Mwingine zikana anaonekana amefanikiwa kwa sababu pengine amenunua vitu vinavyoonekana. Wewe pengine umeamua kuanza kuwekeza kwenye maeneo fulani. Unawekeza hapa kwenye hisa, unawekeza kwenye hati fungani. Ambapo vitu vile havionekani. Mtu mwingine akiwa anaweza akakuwa hajafanikiwa, lakini kuna vitu ambavyo viko nyuma unaendelea kufa. Kwa hiyo tunajenga vitu tofauti kwenye maisha yetu. Ni kama vile watu wawili ambao wana ploti zimefuatana. Mmoja anajenga nyumba kawaida, mwingine anajenga gorofa. Unafahamu kwamba huyu anajenga gorofa anaweza akatumia muda mrefu sana kwenda chini kwa ajili ya kujenga msingi. Wakati huo mwingine ameenda juu mpaka amepaua, wakati huo pengine bado hajafika hata floor moja. Kwa nini? Kwa sababu unachojenga ndio kinajulisha utatumia muda gani kujenga msingi. Wakati mwingine muda wewe unaotumia kujenga msingi ni mrefu sana kiwango ambacho mwingine anayefanya kitu kingine kidogo zaidi yako anaweza kaonekana amepiga hatua na amefanikiwa. Usijisikie vibaya kama kweli unajua unachokifanya kinakupeleka mahali. Jambo la tatu unapohisi wakati wote ule umechelewa ni kwamba kumbuka, hakikisha uko kwenye njia sahihi. Siku zote kuna wakati kweli inaweza ikatokea kwamba kuna makosa umefanya, kuna vitu umefanya vimekuchelewesha. Kwa hiyo cha kujiuliza ni kwamba je, niko kwenye njia sahihi? Hiki ninachokifanya ninajenga pale nilipoishia jana? Ninaendeleza kile ambacho ninakitaka? Ninafuatilia ile ndoto ambayo nilikuwa naitafuta? Ukiona kama uko kwenye njia sahihi, relax. Ila ukiona pengine kama umekosea, ndipo unapoweza kuanza kubadilisha mwelekeo. Kwa sababu inawezekana kuchelewa kwako kunatokana na makosa ambayo umeyafanya au mwelekeo ambao uko sahihi. Lakini hakikisha tu siku zote kwamba niko kwenye njia sahihi. Kama uko kwenye njia sahihi, hakuna kuchelewa unapokuwa kwenye njia sahihi. Jambo la nne ni kwamba usidharau kidogo ulicho nacho. Watu wengi sana wanapokuwa katika hali ya kujihisi kwamba wamechelewa, wanaanza kudharau hata kile kidogo ambacho wanacho. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba kidogo ulicho nacho ukidharau. Watu wengi baada ya kuhisi wamechelewa, wanadharau mitaji yao, wanadharau taaluma zao, wanadharau fursa wanazozipata. Kwa sababu kama wanajikatia tamaa, naona tu kwamba basi kumbe ni kitu ambacho hakiwezekani, siwezi kufanikiwa tena. Hapana, usidharau ulicho nacho. Hata kama ni kidogo sana, hakikisha unakitunza. Hakikisha unakihifadhi. Hakikisha unakizingatia. Hakikisha unakithamini. Usidharau kidogo ulichonacho tu kwa sababu unaona umechelewa. Hapana, kwa sababu ni kutoka kwenye kidogo ulichonacho ndiko unaweza kupata kikubwa, kile ambacho unakitafuta. Jambo la mwisho kabisa la tano pale unapohisi kwamba umechelewa ni kwamba kumbuka, kila siku kuna mtu atakuwa mbele kwenye maisha yako. Kila siku. Hakuna wakati kwenye maisha yako ambako eti wewe utakuwa mbele ya kila mtu. Hapana. Kama utakuwa mbele kielimu, kuna watu watakuzidi kifedha. Ukifika kwenye kifedha, kuna watu watakuzidi kwenye eneo fulani. Kwa kila siku kwenye maisha yako lazima kuna mtu atakuwa amekuzidi. Kwa accept that. Kubaliana na ile jambo kwamba
kuna wakati kuna mtu atanizidi, kwa sababu mafanikio yako relative. Ndio maana utakiwi uzingatie au uweke mafanikio yako kwa kujilinganisha na mwingine. Weka mafanikio yako kwa kukamilisha malengo ulionayo. Tunasema success is not about comparison. It's not about competition. Competition is about completion. Kwa unapofika kwenye mafanikio, sio swala la kushindana, sio swala la kujilinganisha, ni swala la kukamilisha kitu ambacho nakitaka. Sio kushindana, sio kujilinganisha, ni kukamilisha. Ukiwa na hiyo fikra, hautamchukia mtu, hautamchukia anayefanikiwa, kwa sababu kila wakati kwenye maisha yako kuna mtu atatangulia, kuna mtu atakuwa amekuzidi. Wewe unachotakiwa kuzingatia ni kwamba unapambana na kukimbizana na malengo yako. See you at the top.